Hello, my beautiful people. Leo tumekuja na limbwata letu, limbwata la nyanya sugar. Limbwata hili ni conky fire, yani limbwata ni pambe kabisa. Kama uje subscribe katika akaunti hii ya It is Cutie Flora, please tunaomba usubscribe. Shika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all. Ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kujionea na mambo ya matashtiti, mambo ya malimbwata pambe sugar. Upo nyonyo. Hivyo basi leo na tia limbwata letu la nyanya. Limbwata hili ni zuri sana jamani, limbwata hili ni tamu haswa, yani wale ambao wana mabora ambao wanachepuka unahitaji kumweka hapa. Mwaka huu hakuna kuachika. Unahitaji kuachika wewe? Hakuna kuachika mwaka huu. Unahitaji akupende, unahitaji asikie utamu, hata pengine asipaone, yani akuone wewe tu peke yako. Hili limbwata litamfaa haswa, na akijaribu tu, akitesti tu imo. Hey, limbwata konki, limbwata faya kwa kutumia nyanya yetu pendwa kabisa, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Je, unajua unatumiaje limbwata hili? Na unajua utamdhibiti vipi? Na utamfanya vipi ili kusudi aweze kukupenda kukunini? Tafadhali like video yangu. Tutumia asali pamoja na nyanya. Asali kwanza ni nzuri sana. Asali inatengeneza joto katika ile sehemu ya mwanamke. Inakuwa ina kajoto fulani hivi, alafu inakuwa yani inakuwa tamu, yani haswa, yani tamu sio kidogo. Alafu sasa, jinsi ya kuitengeneza hii limbwata, njia yake ni rahisi lakini ni salama. Unachotakiwa kufanya, osha nyanya yako na maji safi salama. Alafu ukimaliza kuosha nyanya yako hiyo, toa hilo libeseni lako ambalo uko nalo. Hapa tuna mambo ya limbwata. Chukua sahani yako vizuri, mtoto wa kike, chukua nyanya yako. Ukishapata hiyo nyanya yako, sasa ikate nyanya yako kati au kipande kidogo sana cha nyanya yako kama jinsi ambavyo unaona hapa. Nadhani utakuwa unaona hiyo ndio limbwata yetu. Sasa nadhani utakuwa unaona limbwata yetu, namna ambavyo inavyofanana, umeona? Sasa hiyo ni juice ambayo inapatikana katika nyanya, na hii juice ya hapa ndio tunaohitaji sana. Hii ndio mhitaji wetu wa kwanza kwa wale wadada jamani. Nadhani kuna watu ambao ili somo wanalielewa sana jamani, eh. Baada ya hapo utachukua asali yako, asali ya nyuki wakubwa, eh. Ukichukua asali yako ya nyuki wakubwa, usichukue nyuki wadogo, utachukua ya nyuki wakubwa, alafu utaweka kwenye hiyo nyanya yako. Nadhani utakuona jinsi ambavyo mimi ninavyoweka. Kawaida asali ukiweka katika kitu, kile kitu kinachelewa sana kuharibika, eh. Kwa hiyo sasa utaweka kiasi kidogo sana cha asali yako kwenye nyanya yako, na baada ya kuweka katika nyanya yako utacha kama dakika moja au sekunde kadhaa. Baada ya sekunde zile kadhaa, sasa limbwata letu litakuwa liko tayari kwa yule ambaye anahitaji kuwa mtamu, anahitaji kumdhibiti, anahitaji asijali huyo mtu aliyokuwa naye asitest pengine zaidi yake yeye. Hii limbwata ni nzuri sana, inafanya kazi hiyo na atapiga kilili nakwambia kama mtoto. Nakwambia mambo hayo, mwaka huu hakuna kuachika kama tulivyokubaliana kikao kilichopita. Kinachofuatia sasa, tutachukua hili limbwata letu la nyanya ndo tunalichukua. Tukishalichukua limbwata letu la nyanya, ngoja nikusogezeni kwanza karibu kwenye kamera jamani, eh, ili muone. Maana kuna tunasema jamani, sisi hatujaona sio nini sio nini jamani. Nadhani mtakuwa mmeona vizuri kitu hicho, kitu cha nyanya. Sasa ukishamaliza kuchukua hiyo, tutachukua pali, utachota kidogo. Ngoja niweke kwanza kamera yangu vizuri ili muweze kuona vizuri jamani, sije nikawaangaisha sana. Utachukua sasa kidole chako kiasi kidogo sana. Shika nyanya yako hiyo, chukua kidole chako paka kama hivyo. Yaani ni kidogo sana, yaani usipake nyingi, usipake uchafu. Weka kitu kidogo sana, alafu nenda pale sasa. Pale kwa bibi pale, paka kwa juu juu tu kidogo, huku wewe unaongea maneno yako, asikie radha, asikie utamu, asimwone mwingine zaidi yako, atakapojaribu tu asiangalie kwingine zaidi yako wewe. Alafu unaweka ile nyanya yako, unaweka hiyo huku ukiwa unapaka, huku unaongea zako maneno kama yote. Ukimaliza hapo, utaacha kama kwa sekunde kadhaa, na baada ya kuacha katika hizo sekunde zako ambazo wewe unazitaka wewe kuziacha, sasa utaenda sasa, nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kuziacha. Alafu kuna wale ambao wenzangu na mimi hawajui kuongea, unaweza ukaweka na usiongee, kwa sababu inasaidia kuleta mnato, inasaidia kubana vizuri, hiyo kei yako inabanwa vizuri, inasaidia kuleta joto katika kei yako kuwa shatashata, pia inasaidia kuleta ile hamsha hamsha, tunasema hisia kwa wale ambao wanakuwa hawana hisia. Hii ukitumia aya, hey, kitu kinafukuta. Baada ya hapo sasa utaenda kuosha, yani baada dakika tano hivi, dakika mbili utaenda kuosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu, alafu weka huko beseni lako au kopo yako.
Sasa limbwata yetu itakuwa sasa imemalizika kufanyika kwa siku hiyo. Haya, kuna baadhi ya watu wataniambia, je, unaweza kurudia hii limbwata kulitumia mara kwa mara? Jibu ni ujue jibu ni nini? Jibu ni hapana. Ukitumia mara moja tu imetosha ngoma. We, unataka kurudia kwa nini? Mara moja tu sehemu hiyo mwezangu ya chini haiwekwi vitu mara kwa mara. Kwa mara moja tu shoga yangu, jisafishe vizuri, utakuwa tayari umemaliza kupata limbwata yetu. Limbwata hii ya nyanya, kuna wale ambao wataiweka kwenye friji ili watumie, labda sijui anatengeneza anaweka kwenye friji ili atumie baadaye, hapana. Hii unaikata muda ule ule na muda huo unaanza kuitengeneza na unaitumia. Hakuna kuiweka masaa 100, masaa 200, masaa 300, hapana. Haya, wale ambao wenzangu na mimi ukimaliza hapo, chukua hiyo nyanya fanya kama scrub ya ngozi yako. Wewe ambaye ufanye kama scrub, unaweza kuchukua hiyo nyanya ukaitupilia mbali kama utaweza kuitupa. Kama uwezi kuitupa pia unaweza ukabaki nayo. Yaani wewe tu mwenyewe utakavyoamua kuchagua ufanye nini na hii nyanya. Kwa hiyo sasa hiyo ndio limbwata yetu ya nyanya. Hebu njoo mtaalifu mwenza kumwambia kuna kitu cha limbwata la nyanya. Account yetu inaitwa It Is Cutie Flora, na usisahau kusubscribe, kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, na weke katika sehemu iliyoandikwa all inapoposti video zangu na kwa kwanza kuona video zangu. Yeah, see you next time. Kama tulivyokubaliana kilichopita na wanawake wenzangu mwaka huu, achiki mtu. Bye bye.